11 of Wafilipi. Wafilipi 4, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 11. Barua iliyoandikwa na mtumishi wa Bwana Paulo kwa kanisa alilopenda sana, kwa sababu lilisimama naye katika kuhubiri. Biblia ndio nayo inasema hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaowapenda na ambao ninawaonea shauku, ninyi mlio furaha yangu na taji yangu, hivi ndivyo iwapasavyo kusimama imara katika Bwana, ninyi wapenzi wangu. Oh my goodness, did you hear those words? Verse 2. Nawasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nawasihi ninyi pia wenzi wangu waaminifu. Wasaidieni hawa wanawake, kwa sababu walijitaabisha katika kazi ya injili pamoja nami bega kwa bega, wakiwa pamoja na Klementi na watendakazi wenzangu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Baada ya hiyo ndio the famous verse 4 ikakuja. Haya, tusome verse 4 ndio hiyo iko kwa screen. Tusome. In the Lord always I will say it, rejoice. Verse 5 kwa Kiswahili. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kuishi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itawalinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya sifa njema, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye staha, ukiwapo uzuri wowote, pakiwapo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Mambo yote mliojifunza au kuyapokea au kuyasikia kutoka kwangu au kuyaona kwangu, yatendeni hayo, naye Mungu wa amani atakuwa pamoja naye. Amen. Haleluya. Amen. Acha niwaachie hapo. You can read the remaining verses. Oh, the Apostle Paul and his companions, they began this church. Paulo mwenyewe na wenzake ndio walianzisha ile kanisa la Filipi katika ile safari yake ya pili ya umisheni. Ukisoma katika Acts chapter 16 verse 11 to 40. This was the first church to be established on the European continent. And Philippians is Paul's joy letter. Amen. Kama kuna barua ambayo mtume Paul aliandika kudhirisha furaha, ni barua hii. This church in that Macedonian city had been a great encouragement to Paul while in prison. The Philippian believers had enjoyed a very special relationship with Paul, that he wrote them a personal expression of his love and affection. It is in verse 41 of the book of Acts. Then Paul writes in AD 61, from prison to praise. Hallelujah. Ya kwamba we can even praise God when in prison. And in this aspect, he wanted the church, with a lot of humility and a prayerful heart, to thank the Philippians. And he wanted to thank them and even encourage them in the faith, showing them the true joy that comes from Jesus Christ alone. There is no any other source of our Christian joy, but it's in Christ Jesus alone. We can have right life and a clear perspective when we pray. Tukiomba na kutafuta Mungu, tunaweza kuwa na hiyo nia nzuri na mtazamo mzuri. Now, what happens when we choose to live a life of prayer? Paul says, and you can see the humor
that is in Paul as he writes this letter. Ya kwamba ninyi ni furaha yangu. Ninawapenda, ninawasherekea. You are great people. You are people who made me to be what I am today. In fact, verse 1, it's very clear of chapter 4. Ya kwamba ninyi ni ndugu zangu. Ninyi, paka ninaona shauku kwa yale ambayo mambo mnafanya. Sema you are my joy, you are my testimony. Na kwa sababu hiyo, ninyi ni wapenzi wangu. Maombi yanaweza yakaleta mtazamo tofauti. Amen. Unajua unapookoka kama Mkristo, Mungu amekuokoa umtumikie. Amen. Hiyo ndio sababu Mungu anakuokoa. You are saved to serve. And unaweza pia hata tumika na nia isiyo ya kiungu. Unaweza hata fanya hii kazi ya Mungu, but the perspective is another thing. Prayer can bring up a clear perspective as you serve the Lord. Prayer can bring up a clear perspective as you do the work of God. Why? By the end of everything, kila mtu atasimama na kutoa habari zake mwenyewe machoni pa Jehova. You will give your own account ya kwamba uliishije, ulitumikiaje Mungu katika maisha haya. Why am I saying that prayer brings a clear perspective? One, we see that God's joy flows through prayer. Amen. Hallelujah. Furaha ya Bwana hutiririka katika mioyo yetu wakati tunaomba. Ninajua tumeambiwa hapa katika mafundisho ya kutoa ya kwamba Mkristo mtoaji furaha na ni kweli. Bwana majesha sifi. Ukijaribu kuangalia Mkristo ambaye ni mkazi yake sana na Mkristo ambaye hufunguka kumwabudu Mungu na vitu zake na mali yake, mtoaji ni Mkristo wa furaha. True or not true, church? Yeah, I know even some other Christians in the church ambao utaona wakikasirika hata ibada ikikwisha, unaona wamekunja uso, unashindwa wamepigana na watu ndani ya kanisa ama ilikuwa ibada. Deacon si kingine, si mtoaji. Watoaji ni watu wa raha, ni watu wa furaha, kwa sababu kutoa pia huwa inafungulia furaha ya Bwana katika maisha yetu. Amen. Ama ujaona yenye maneno Paulo anasema from verse 10. From verse 10 ni vitu aswa anasema, nina furaha kubwa katika Bwana kwamba hatimaye mumeanza upya kushughulikia tena na maisha yangu. Kweli mmekuwa mkinifikiria, lakini mlikuwa hamjapata nafasi ya kufanya hivyo. Sisemi hivyo kwa vile nina mahitaji ama nahitaji chochote, la, kwa maana nimejifunza kuridhika katika hali yoyote. Ninajua kupungukiwa, pia ninajua kuwa na vingi. Nimejifunza siri ya kuridhika katika kila hali, wakati wa kushiba na wakati wa kuona njaa, wakati wa kuwa na vingi na wakati wa kupungukiwa. Na yaweza kuyafanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo ni mtu amepungukiwa na chochote? Hana chochote amepungukiwa nacho. Mkristo ukitaka pia kuona raha ya Yesu, furaha, because the joy of the Lord is like a river. Someone was telling me the geography of our country. Akinieleza geografia ya Kenya. Na akaingia kwa mambo ya mito. Sasa akaanza kunihesabia. Unajua mto fulani unatokanga wapi? Nikasema sina uhakika, lakini ninajua alianzia mto fulani huko barabara hiyo inaitwa Nzoia River. Akaniambia hiyo mto inatoka kwa milima ingine pale juu. Hiyo Cherengani Hills. Na akaniambia iko mahali fulani. Ukipita hapo utaona kuna chemichemi nyingi sana. Na nikasema hata nimepita hiyo barabara nikaona hii. Hapo kasema huo ndio mwanzo wa mto huu unaitwa Nzoia. Nzoia nimeshaiona hapo Moses Bridge. Nimeshaiona pia saa ile inamwaga maji Lake Victoria. Ukienda pale chini ni mambo mengine. Very big and a very big river. Alipomaliza hiyo akaniambia kuna mto mwingine iko pande inaitwa Yana River. Kaniambia unajua inatokanga wapi? Na mimi nikasema I don't. Akaanza kunielezea, kujaribu kufikiria, akasema uliona wapi? Nakumbuka niliona siku moja huko Kisumu. Nakumbuka nilionea somewhere there. Akaniambia na ukienda mahali gani si iko? Nasema yes, kweli inaonekana mahali pale. Kaniambia sasa ile unaenda Kapsabet. Mahali penye unapatanga hapo chemichemi mahindi na chomwa kila siku. Unajua ni wapi hapo? Hiyo ndio source ya river. Nasema na ni kweli. Na kweli, na mahali pale hata jua likiwaka, watu hawakosani mahindi. Naongea na Wakenya ama naongea na Waganda? Praise the name of the Lord. Na kweli kanile, unajua any source ya maji inakuanga na saa. Ina dalizani.
Hakumaliza na hiyo, alinipeleka paka mto ingine huko juu. Akaniambia, na kweli nipo pige sabu. Nikaona na kweli hiyo mto inatoka mahali fulani. Yani ni mtu amestudy geography ya inji yetu, paka anajua wacha tukile ono wananga mtu. Anajua penye, inaanzia penye. Na source ya mto saingine ajulikani. Let me tell you, giving is a source of joy. Hello. Amen. Givers are always rejoicing men and women. Because God's joy flows from something. Furaha Bwana itoki tu popote, ina mahali utokea. Hallelujah. So, when we give ourselves into prayer, tukijipeana katika kutafuta mambo ya Mungu, mahali pale furaha ya Bwana huja. By the way, it seems very strange that a man in prison can be saying or writing to a church, rejoice. Siyo inashangaza? Umefungwa huko korokoroni, nonaambia watu, furahini katika Bwana siku zote tena nasema, furahini. And 16 times, in these 4 chapters, Paulo amesema hilo neno, furahi. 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 Eh? Furahi inanikumbusha wakati tuliandikaga mabarua zamani. Unaweza andika hata pages 3 4 lakini si rahisi kurudia neno moja. Na ukiona neno linarudiwa in 4 chapters mara 16 inamaanisha wapendwa kuna kitu kinazaliwa katika uombezi na katika utoaji. Praise the name of Jesus. Wacha ziendeshane hivyo kwa sababu next month ni stewardship. But allow me today kusema tio kwamba when we pray the joy of the Lord flows. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Nehemiah chapter 8 and verse 10, the Bible says, Nehemiah alikuwa sasa amemaliza kufanya kazi ya Bwana. Amejenga kuta. Amehakikisha kwamba sasa Yerusalemu imerudi kuwa mji ambaye inaweza kuabudiwa. Wakafanya Passover, Pasaka feast, kama yenye dini remembrance hiyo Pasaka. Wakati ambapo wana Israeli walikuwa wanakuja pamoja kwa juma nzima, wanasifu hizo nyimbo za Zaburi, wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka za kumwabudu Mungu, na baada ya hiyo dhabihu ya 7 days, wana wa Israeli kila mtu akirejea nyumbani kwake. I want you to hear this. Alikuwa anarudi na muujiza wake. Amen. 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 Hana alitoka kwa hiyo dhabihu ndiye akarudi nyumbani na muujiza wake wa kumpata Samuel. Baada ya Pasaka walikuwa wanateremka majumbani kwao, wana furaha, wanamtukuza Mungu, na kila mtu alikuwa anaenda na muujiza wake kutoka kwa Mungu wa mbinguni. So wakati huu Nehemia sasa anatoa sherehe ya kumsherehekea Bwana. Do you know what Nehemiah is saying? Read with me, it is there. Nehemiah saying, verse 10, read from your screen. Tusome pamoja, Nehemiah saying, go and enjoy choice food and sweet drinks. And send some to those who have nothing prepared. This is the day. This day is holy to our Lord. Do not grieve, for the joy of the Lord is your strength. Praise the name of Jesus. Wakati tunajipatiana kwa Mwenyezi Mungu, hata kiwe ni kilio, hata iwe ni huzuni wa aina gani, the joy of the Lord flows. Amen. Na ujaona mtu ambaye ana furaha ya Bwana. Eh? By the way, unajua Kiswahili kinasema furaha. Na furaha in Swahili, in English tukasema be happy. I'm not talking about being happy. Because I know happiness. Everyone wants to be happy. True or not true? Wewe hujaona mtu hata ana shida lakini ana anacheka. Na kile hicho kicheko si kicheko ya kwamba ana raha. Yaani kicheko tukupitisha hapo tukicheke. Kicheko. Wanangu hata kwa matanga wakicheka. Unafikiri hicho ni kicheko cha furahia? Sasa hii is not happiness because happiness is a result of things that have happened. In actually, huwa nasema tu happiness ni inaletwa na happenings. When things happen in our lives, then, kwa mfano, umeletewa zawadi. Mwanangu Opondo na mkeo, mtafunga harusi ni karibuni. Tutajitahidi kuleta zawadi ile Bwana atamsaidia. Nataka kuambia ukipata siku hiyo Kevin na mke wake mahali wanafungulia zawadi, hakuna kulia.
Ninazengu kwa sababu hata mimi nimeshafungua zawadi ya harusi. Ya wakati mungu alinipa huyu msichana, nilifungua. Watu walifunganga wakicheka. Wow, wow. Na hata iko zawadi nyingine ukifungua unasema hii haikuishi. Hii iko nyingine tu unaficha unasema hii itakaa na mimi maisha yangu yote. Nini inaleta ucheke? Kufungua zawadi. That is just happening. Taking a photograph. Siku hizi mna bahati. Sisi kupigwa picha ilikuanga lazima uende studio. Siku hizi juzi niliona mwalimu wangu, hakujua niko kwa ofisi, nikuja maombi hapo on Wednesday. So nikalock milango yote, ungejua uko hapa. Kidogo nasikia maneno yanazungumza nikajua ni gani. Kumbe amesimama kwa gari langu. Hako na alikuwa tabasamu za kila aina. Nikaona kasinema kidogo sana, oh, dunia iko maneno. Baada hiyo akangoja chicha mimi naambia piga mimi picha. Akatoa style zote za kupigwa picha. So unajua wakati wa kupigwa picha unaweza jipanga. Isn't it? Eh? Na mara nyingi utasikia mtu anasema smile. Hiyo ndio naona tukikwambia sema chapati. At least meno ionekane. You can be happy kwa sababu unataka kupigwa picha. Lakini ndani ya moyo wako huzuni imetanda. Happiness is just a result of things that are happening. What about when we lose our beloved ones? Unaweza kuta furaha imeisha. Furaha inaweza isha. Ile hali ya furaha imeisha. And happiness, any new experience can make you to be happy. Any circumstance can make you happy. Umepata pesa, you can be happy. You can be happy. My question is simple. What about when those gifts rusts? So ya pata zinafika mahali pia zinaharibika. What about ikifika kwamba umepatwa na shida na matatizo? Do you know what you need? Uchangamfu wa Jehova. Amen. That is why Mswahili atakwambia sio kufurahi. Mswahili anayejua ile neno atasema changamkeni. Katika Bwana siku zote. Amen. Tena nasema changamkeni. Yaani tunaweza kuwa hata in prison na bado tunachangamka. Tunaweza kuwa hata shilingi haiko kwa mfuko bado tutachangamka. Kwa sababu furaha ya Bwana hailetwi na vitu. Inaletwa na kumjua Jehova. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Joy is deeper. It is strong. It is the quiet, the confident assurance of God's love that works in our lives, that God will be there no matter what comes our way. Amen. The joy of the Lord. Ndiyo Nehemia anasema, furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Anaambia Waisraeli msihangaike. Msiende na huzuni baada ya Pasaka. Msikuwe na tatizo katika dhabihu hii. Hata mimi nitasema hivyo. Unajua Pasaka yetu ni leo Jumapili. Tuko kwa ibada kumwabudu Bwana. Unaweza kuwa una mambo yako na matatizo yako. Usiruhusu yakakuzuia kuchangamka katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Psalms 119 verse 11. Daudi akasema kwamba your statutes are my heritage forever. They are the joy of my heart. Praise the name of the Lord. Hii inamaanisha nini? Happiness is not the joy of our hearts. Sheria ya Bwana ndio furaha ya moyo wangu. Mtu ambaye anataka kuruhusu furaha ya Bwana itirike, lazima awe mpenda neno la Mwenyezi Mungu. Bwana majeshi asifiwe. And then you will feel this deep and this strong joy that is very quiet but in assurance God. Hallelujah. Ina ujasiri, inajua Mungu anatoka wapi na anaenda wapi. Hallelujah. Unajua hiyo ndio sababu unaona Yesu katika Mathayo 28. Alijua anatuma wanafunzi wake kwa dunia. Na alijua yeye amemaliza. Na anajua vile watu wanangoja kuwapiga, watu kuwadhuru na kuwadhihaki na hata kuwatusi kwa sababu ya kuhubiri Injili. Hata kuwaua kwa mawe vile waliua Stefano. Hayo yote Yesu alijua. Alijua vile watu walikuwa wanangoja kupitishia wanafunzi wake kwa taabu kubwa. But anasimama mbele zao anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Wanafunzi wangu msiogope. Enendeni mkafanye mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kuwafundisheni yote ambayo mimi Bwana Yesu nimewaamuru kuyashika. Unajua mstari wa 20 alisema nini? Akawaambia, na mimi nitakuwa pamoja nanyi kila mwendako. Yes. Haleluya. Hiyo ndio inafanya unaona Petro saa ile Warumi wanataka kuua yeye kwa msalaba, bado the joy of the Lord is flowing. Na anasema kama ni hii, kwa sababu tu mimi sijaua mtu, ni tayari kufa. Paulo akiandika hii barua, anaandika akijua tu any time mfalme wa Rome anaweza pita na kichwa chake, ama anaweza pita na maisha yake kwa njia yoyote. Basi kia hala anasema, Wafilipi ninawakumbukeni, nyinyi ni furaha yangu, nyinyi ni wokovu wangu. Na anasema kwamba hata nikiwa hapa ndani, ninayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Yani hata katika prison, niko na Jesus Christ. Yesu yu pamoja na wote ambao wanamtumainia na kufanya mapenzi yake. Praise the name of the Lord. I am with you always to the very end of the age. Mtu kama huyu hawezi kuwa na huzuni. Joy knocks when we pray. By the way, hatumalizi maombi, tunaahirisha tu maombi. Sasa ndio tunataka kuomba vizuri. Sasa ndio tunataka kuomba maombi yenye hata haina timetable. Kwa sababu tumekuwa na nafasi ya kuomba. Na mwezi wa tatu kuendelea, tunabambana na stewardship na pia tunaomba. Tunabambana na stewardship na pia tunaitisha Mungu. Tunabambana na stewardship na tunaambia Mungu bariki stewardship yetu. Kwa sababu we are not doing it for men, we are doing it for the glory and honor of God. We shall pray and keep on praying. Joy flows when we pray. Don't deny yourself the joy of the Lord. Secondly, we overcome worry through prayer. Hallelujah. Nani anaweza kuniambia dunia hii kuangi na wasiwasi ama na mashaka? All of us are human beings. We have worries. Praise the name of the Lord. We have concerns. We have things that concern our lives. Unaingia kanisa kama ibada kama sahi, na pengine huko nyuma landlord amesimama kwa mlango, anasema usipolipa utajua nimeokoka. Utajua. Yaani anakufanya dhihaka la ajabu. Hata yeye ndani kanisa, hata si mwokovu, lakini anajua umeokoka. Sasa anakuambia leo usipolipa rent utajua nimeokoka. Na shida sana ndani ambako kati yao na yeye. Let me tell you, hata katika hiyo hali tunaweza bado kusaidika kupitia neno la Bwana. Kwa sababu hiyo italeta mashaka. Bwana asifiwe sana. Italeta wari. That's why unaona mstari wa 7, Paul anaambia wa Filipi, kanisa alilopenda sana. Na anaandika barua anasema, and the peace of God, praise the name of Jesus, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Imagine never being anxious about anything. It seems like an impossibility, right? Because we have to be anxious. Lazima tuwe na mashaka. Tuwe na wasiwasi. We all have worries over jobs. Huko kanisa kama hili ndio unajiuliza sasa kazi nitafanyaje? Kazi yangu itaendaje wiki hii? How will things happen? In homes we have worries, true or not true? There are worries in homes. When things are not going the way they should go, worries will come. For those who are in schools, worries come. Our children will be starting their exams next month. Wale wa class 8 na wale wengine. I know they are concerned. They are concerned. That's why we want to choma sangine manyumba, madarasa and so on. That is part of worries. It seems that worries will just come. Na kitu ambacho kinashangaza, mashaka huwa hayahitaji formula. Worry does not need any formula. Unaweza hata toka hapo kwa ibada sahi, unatembea tu vizuri na unajikua mguu. Kisha jikua mguu, worry starts coming in. Mashaka anaanza tu kuingia. Now what next? What will come of it? Nini kitatokea? Haina njia yenye nitakana ikuje. Kitaka kujua, there is worries. 2 Kings chapter 20 verse 1 to 6. Wafalme wa pili. Mlango wa 20 sura ya 4 hadi 6. Nisome tu mistari michache. Bila nasema, in those days Hezekiah became ill.
2 Kings chapter 20 verse 1 to 6. Hezekiah akagonjeka na akawa mgonjwa to a point of death. The prophet Isaiah son of Amos went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order because you are going to die. You will not recover." Bwana majeshi asifiwe. Tengeneza mambo yako. Uko kotani umegonjeka na nabii wa Mungu analitumwa anakuambia tengeneza mambo yako. Usifikie hii ni homa yenye watu wanaogonjeka wakipona utagufu. Bwana asifiwe. Tengeneza ni kwende unaenda. Hapo ndio utajua you can be worried. And Jeremiah, Hezekiah was worried. Licha kuwa king, mfalme, he was worried. Verse 2 says, Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. "Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes." And Hezekiah wept bitterly. Unajua maana ya kuwepo bitterly? Wapendwa, huyu si dada analia. Unajua dada wasangina wanapiganga nuru za story. Pole sisters who are in the church today. Ninamaanisha, saa zingine akina dada wanapiganga nuru ya story. Sawa. I mean what I say. Saa zingine akina dada wanapiganga nuru ya story. I don't know if it is true, but it is said. Ukisikia dada anapiga nuru akitoka kwa nyumba yake. In most cases, sio mzaa na kwanga amemchokoza. Yeye ndio huwa amechokoza mzaa. Asante. It is said that way. Eh? Anaweza chokoza tu. Na wazee wengine hawajaogopa kama sisi. Ambao wanajua kuna kuvumilia. Sema okay. Kwa hivyo nataka kumaanisha nini? It is said. Utasikia nduru ya mzee. Nduru yenye itasikika ya juu ni ya the sister. Na watu wakihapa kutoka hapo nje watatuanga mzee na kumbe mchokozi ni dada. Please, si nyinyi wa glory, nasumzia wale wengine. Nyinyi amfanyanga hayo, sivyo? Kevin, ukitoka nje, wewe ndio utatwanga, unachokozea nini mama? Lakini yeye alikuchokoa. Yeye alichokoza, lakini wewe ndio utapigwa. Wacha upuzi kuchezea mama wewe. Na kumbe yeye ameleta mchokozi. What am I saying? Mwanaume wept bitterly. Sasa si dada. Hezekiah, unaonaje kukutana na President Uhuru Kenyatta? Weeping bitterly. Anapiga nduru na nduru ya machungu. Hivyo ndiye Hezekiah alikuwa na hiyo. Unajua nini ilifanya for him to weep bitterly? Worry. Ameambiwa mzee, hii ugonjwa hakuna kupona, ni kufa, utakufa. Sijui kama umeshakutana na mtu mgonjwa. Hakuna mtu mgonjwa anagonjekanga na anasema kweli naenda. Anagonjekana lakini ana imani tu. Hapa natoka. Hapa natoka. Hapa napona. Kwanza kama umeokoka, hata nitapona. Ninatoka. Na ni sawa kuwa na imani. Lakini let me tell you, pia watu wanakufanga. Praise the name of Jesus. Eh, wanakufanga pia kwa sababu kama wangekufanga tungepata mababua mababuzi. Lakini walini? Walieni. So this man went bitterly. The Bible says in verse 4, before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. "Go back and tell Hezekiah, the ruler of my people, this is what the Lord, the God of your father David says. I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. On the third day, from now, you'll go to the temple of the Lord. Utatoa dhabihu, you'll give sacrifices. Utatoa zile dhabihu zinatakana. And the Bible says, and 15 years is added to your life. And I will deliver you this and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city for my sake, and for my sake, I will defend my servant David." Sawa! That one sounds good. Natamani ufungue Biblia yako, uone hata baada ya Isaiah kuambia Hezekiah,
mzee haukufi unapona. Miaka 15 utaishi. Unajua Ezekia asema nini? Lakini mtumishi wa Mungu niambie, what will be the sign? Ishara itakuwa gani ya kuonyesha kweli unapona? Eh? It is there, read it. What will be the Isaya anamwambia ni Mungu amesema. Na amemaanisha miaka 15 na ingawa alimaliza baya. But Ezekia asema, please nieleze ishara ili nathibitisha kweli. Ninaamuka hii kitanda na nitaishi tena miaka 15. Inaitwa adui aitwaye mashaka. Mashaka yanaweza kuleta matatizo. Yanaweza leta mahangaiko. Wana wa Mungu